Kuu, kazi nimekamilisha. Hapa kijijini pameingia hofu kubwa sana. Ndipo mkataka kutolewa kafara. Kijijini hakuna mtoto hata mmoja. Na siri hii mtemi haijui. Akijua hatokuacha. Nauliza tena. Hao ni watoto wa Malkia wa Nguva. Uliyetu simulia. Nilikulea na mahaba kama mwanangu wa kuzaa. Unajua ukiendelea na hizi asiri unaweza hata ukampoteza kabisa. Mtemi ananiambia kwamba yule si mama yangu mzazi. Yaani wewe hujui huu muda wote sisi tukungojea wewe, alafu sisi haya tuwafanye kwa ajili yako wewe. Nakwambia msipojieleza kwa haraka. Basi vitu vyenu vitakuwa halali yangu. Huyu hapa ndio Juma. Ndiye atakayenioa. Lakini mzee, I really love your daughter. Kama mume ni huyu, sina haja naye. Hebu acha sarakasi bwana. Yani tutakubadilisha mazingira ya hapa kwako? Haiwezekani. Maana mwacha mila ni mtumwa. So